Ndiyo, karibuni tena katika mafunzo yetu ya website. Tunaendelea na website tuliyoanza. Malengo ya website yetu ni kufikia hapa. Manake website yetu itafanana kama hii pindi tutakapokuwa tumemaliza kui build au kuitengeneza. Sawa? Itakuwa kama hii. Okay, bila kupoteza muda basi twende katika folder yetu hii ya Motomoto, tufungue file yetu ya kodi ya HTML. Hapa ndipo tulipoishia mwanzo. Kwa tunaona tulishia hapa. Hebu tu run tuchapishe hii file tuone itatupa majibu gani. Kwa hiyo njoo katika bonyeza kulia hapa, open with, chagua browser, mimi nachagua Chrome. Kwa hiyo hapa ndipo tulipoishia katika utengenezaji wa awali wa toleo letu la kwanza la hii website. Kwa hiyo tunaendelea na toleo letu la pili. Kwanza kabla yote njoo katika rudi hapa katika folder yetu ya Motomoto, tengeneza folder nyingine tuite CSS. Tengeneza folder ya pili tuite IMG. Hii CSS itajumlisha, tunataka kuongeza tuweke CSS alafu tutengeneze kodi ya CSS tuweze kutanisha au tuweze link na hii nani file yetu ya HTML. Sawa, kwa hiyo sasa hivi tunatengeneza file ya CSS. Kwa hiyo bila kupoteza muda njoo hapa, fungua ile file yetu ya index, njoo kwenye new wa nyingine, njoo kwenye file, njoo kwenye save, alafu ingia kwenye CSS, tuipe jina la style.css. Tunasema kwamba hii CSS ni ya kustyle, ni ya kuweka uzuri website yetu. Sawa? Kwa hiyo bila kuchelewa ngoja tuandike kodi. Kwa hiyo inaitwa Calibres na inaitwa Calibres. Sawa, tuweke tutengeneze hii tuseme top underscore banner open calibres close calibres. Tunasema kwamba hii selector tumeipa jina la banner, inaitwa selector. Tunasema hii selector yetu itakuwa inaitwa top banner. Kwa hiyo tuweke kodi ili kuweza kujua kwamba hii selector yetu kazi yake ni ipi. Sawa, tunaweka kodi hapo, tunasema hii selector kazi yake ni kukutanisha kitu kimoja, ni kukutanisha au kuunganisha kitu kimoja. Kwa hiyo tunasema hii selector kazi yake ni kukutanisha au kuunganisha kitu kimoja. Kwa sasa hivi huwezi kuelewa naongelea nini, ila tuendelee kukodi utaelewa ninachosema. Kwa hiyo tuandike tena, tuendelee tuna kodi background. Tunasema hii background ya hii banner yetu. Sawa, tuna define hapa. Tunasema kama background, hii top banner yetu itakuwa na background, na hii background itakuwa ni picha, itakuwa ni IMG ambayo inatoka katika hii folder. Hii folder tumeitengeneza kama nakumbuka inaitwa IMG. Kwa hiyo tuna link hii IMG folder na hii folder. Sawa? Okay, tunasema
tunaipa jina hii picha tunasema top01.jpg. Tunasema hii picha inaitwa top01.jpg. Ndio jina tumeipa. Sawa? Sema no repeat. Tunasema tena tunaweka center. Alafu tunasema itakuwa katikati juu. Sawa? Okay. Stop calibrate. Stop semicolon. Okay, so manake tunasema hii picha yetu itakuwa katikati juu, manake yenye kila fasi ndio na unaviona ilivyo sawa katika hii website ambayo tayari na fanya kazi. Huo ndo tumeidefine hapa. Sawa, to define pia nani background yake size. Tunasema background size sema itakuwa kama cover, manake hiyo picha tumika kama cover. Kama mnavyoona hapa hii picha ipo kama vile cover. Sawa, unaona jisipo manake imefunika popote. Okay, unasema size yake tuweke mini height. Urefu wake hii tuipe 635 pixels. Sawa. Kama unataka kujua nini maana pixels, tafadhali kafanya research online, utajua maana ya pixels. Na kama unataka kujua aina ya nani, aina gani ya format ya picha ipo kwenye HTML, ingia online ufanye research utaona. Kwa hapa tayari tumeshaona kwamba tumesha define ukubwa wa hii picha yetu, ambayo ukubwa wake, urefu wake, size yake na jinsi itakavyofanya kazi katika page yetu tayari. Kwa hiyo kazi inayobaki na bitu tulinki sasa, kama tulivyoandika hapa, hii selector kazi yake ni kukutanisha au kuunganisha kitu kimoja. Kwa hiyo tunailinki sasa hii, tunaitoa, tunasema kwamba kwa sababu hii file ipo katika CSS, tunataka hii file ionekane katika hii page yetu. Sawa? Katika hii page, manake mtumiaji atakapokuja kufungua, mtumiaji pindi unapofungua hii files, hii picha ionekane katika macho yako, mfano kama huo. Kwa hiyo sasa tunasema tunabidi tuje hapa chini ndani ya hii body, tunasema section, andike section, tuipe ID, tuseme tuipe jina la kama hivyo. Kule tulivyo define, kule tulivyoeleza kule. Kwa hiyo unaona jina tulivyoipa hapa, tumesema top banner. Sawa, katika file ya CSS, kumbuka hii ni file ya CSS na hii ni file ya HTML. Kwa hiyo tumesema hii imedefiniwa huko kama top banner, kama selector. Selector kazi yake ni kukutanisha au kuunganisha kitu kimoja. Ndio maana ndio kazi ya selector. Kwa hiyo tunachukua hii selector, tunasema hii selector tunataka tuikutanishe hapa, ije itoke katika CSS, ije ingie katika HTML file na iweze kukaa hapa. Manake inatoka hapa inakuja na kuonyeshwa hapa. Hapa hawezi kuiona. Hizi kodi hawezi kuziona, lakini hapa ndipo itakayoonyeshwa hii nani picha. Sawa? Tayari tumeshai define jina lile lile na jina lile lile. Jambo lingine la kufanya, turudi katika file yetu ya IMG ambayo itachukua picha. Hatuna picha. Kwa hiyo inabidi uweke picha. Mimi nina picha hapa. Nitakuja hapa nitachukua picha. Nimeita hii picha top01. Nitaikopi hii picha. Nitakuja kuiweka hapa. Katika hii file, katika hii folder ya IMG. Nitaangusha hapa. Unaona nimeita hii picha inaitwa, ngoja ni zoom uone, inaitwa top 01. Ndio hii picha jinsi nimeipa jina. Okay. Sawa. Kwa hiyo niende katika CSS, pia nimeipa hapa top 01. Lakini angalia kwenye HTML, hakuna picha inayoitwa top 01. Picha ipo tu katika hii file ya CSS. Kwa hiyo kama nilivyoelezea awali, kazi ya hii selector
ni kukutanisha au kuunganisha kitu kimoja. Inaitoa hapa hii picha, inaileta katika hii file ya HTML na inakaa hapa. Hii top banner ndio inachukua ile picha na inaileta hapa. Hii selector hii top banner. Sawa? Kwa hiyo tayari tumeshaweka picha yetu hapa katika hii file, hii folder ya IMG. Kwa hiyo tunakuja katika na ni file yetu ya HTML, inabidi tuongeze kitu kimoja, kodi moja katika header, tunaongeza link. Najua watu mnafahamu maana link. Sawa, ni kama hii inayokutanisha kama hiyo. Kwa hiyo tuweka hii link, ngoja tuweke hii kodi. Unasema link katika ile style sheet. Sawa, unaita style sheet, type ya hiyo style sheet, type yake ni text, alafu ni type ya CSS. Sawa, CSS ambayo ndio folder, ambayo ndani ya hiyo folder pako file inaitwa style.css. Sawa, maanake hii link hapa inakuja hapa, inachukua hii style iliyokuwa hapa, hii style. Sawa, style file ina tumeipa style.css, inaileta hii file ambayo hii file, ndani ya hii file ndiyo tumeweka kodi ya kuonyesha picha. Sawa, kwa hiyo inaitoa hapa hii style, inaileta hapa ili iweze kukutana na hii kodi hapa na kuweza kuonyesha hii picha. Tayari tumeshafanya hivyo. Kwa hiyo tu save, tumesha save, tu save style yetu, yes, style sheet yetu, tumesha save. Kwa hiyo tuende katika file yetu ya HTML, tuweze kuonyesha, tuweze kuangalia kama itaonekana kwa mtumiaji. Sawa, maanake mtumiaji ndio unakuja kutafuta ndani ya browser, kwa tunaona picha imeonekana. Sawa, kwa hiyo hii tena maandishi haya hayatakiwi tena. Kwa hiyo twende katika file yetu ya HTML, tufunge hii comment hii salamu ya kusema hello world. Tunaifunga, save tena, njoo hapa. Na tayari tumeweka picha yetu kama ilivyowekwa katika mfano ambao tunaofuata. Kwa tayari tumeshaweka stage ya kwanza, picha yetu imekaa kama tunavyotakiwa. Kwa hiyo nitarudia kwa kifupi. Tumeongeza section ambayo hii section inakokota selector iliyo kuwepo katika style ya CSS, inachukua yale mambo yaliyomo katika hile style sheet, inaleta hapa katika hii page. Hii section ya selector, sawa, hii ID, section ID, ina link na hii style sheet, kusema kwamba chukua yaliyomo katika style sheet uweze kuyaleta hapa, na kwa kuwasiliana na hii ID uweze kuonyesha yale yaliyomo katika style sheet, na uweze kuyaweka katika hii page yetu kutokana na maelekezo yaliyowekwa katika algorithm au kodi iliyoandikwa ndani ya hiyo style sheet. Hii ndo algorithm au hii ndo maelekezo. Sawa, haya ndo maelekezo ambayo
Ninaiambia hii kompyuta ifanye kadri ya ninavyotaka mimi kwa mtumiaji. Kwa ninasema hii background image, sawa, kwa jina hili, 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 ikae katikati juu, size iwe kama cover, na ukubwa wake uwe 635 pixels. Maelekezo hayo ndiyo naitwa algorithm. Taongeza hapa. Sawa. Hii algorithm ndiyo maelekezo. Haya ndiyo maelekezo. Ambapo unataka hii code ifanye. Kwa hiyo, bila makosa kabisa tumepata majibu yale yale tunayotarajia. Asanteni sana. Hili ni toleo letu la pili, na tafadhali kaa chonjo au kaa makini kufuatilia toleo la tatu, kuendelea na mafunzo ya kompyuta, kutengeneza website au tavuti moja kwa moja na kujia kwa lugha ya Kiswahili. Asanteni, baadaye tena.